Imekuwa ni siku moja amazing sana leo kwa serikali ya muungano wa Kenya Kwanza ama serikali ya UDA, wakati ambapo kati wabunge wengi pamoja na ma-CSs, ma-senator, ma-governor, pia naibu wa rais ambaye ni Rigathi Gachagua pamoja na rais wa Jamhuri ya Kenya wamehudhuria rurashio ama niseme ya engagement party yake women representative ama mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Murang'a Betty Maina, na ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Madhira Eric Wamombi, ambaye pia wengi umtambua kama kijana wa Gachagua kwa sababu yeye ndiye alichukua nafasi na kiti cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Rigathi Gachagua, ambaye kwa sasa ni deputy president. So right now kuna picha fulani hivi, picha ambayo imezua mazungumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, wa Kenya wakitoa maoni yao tofauti kulingana na picha inayomuonyesha Gachagua, naibu wa rais, pamoja na senator Nyamu ambaye ni Karen Nyamu, mkewe Samido, wakipata kudance na kuimba kwa pamoja, ikiwa ni siku ya kusherehekea ndoa ama niseme engagement yake Eric na Betty Maina. So pale kwa comment section wa Kenya wengi wametoa maoni yao, na nitakuwa nikizisoma moja baada ya nyingine kuhusu kile wanasema wa Kenya wanasema kuhusiana samani kwa hilo. Kuhusu kile wa Kenya wanasema kuhusiana na Gachagua kudance na Senator Karen Nyamu. Namuona mwalimu Paul Ngojo akisema pain went straight to I am in US with my kids and that's all that matters. Hey, mnachuki nyinyi, mnashambulia Eddie na hata yuko hapa. Josephine Wangeshu anasema na kuabia huku kumewaka mpaka morning. Ellen Gitao anasema they went viral more than the bride and groom. Mwangi Mwiruri anasema guina na muhiki onanie kai damu inia mahitia meha. niki naimba hata mimi na wako wangu nikimba na yeye, makosa iko wapi? Sylvia Mwaka anasema kipenzi kilazimishi weye Pastor Dorokadi uitore ure daku igama maho ya ine gai. Beth Dirango anasema kwani Samido aliamia Haiti? Angela Kivo favored anasema bitter souls all over here, wivu itawamaliza. naona mwingine amepost picha ya Shosho akisema hiyo ria itina fio ugashoko kiuga garumi othe negui. Mnaomba nyinyi, Auditor General anasema Gachagua ameangalia wapi? Jules Getimo anasema lol, son of my mom with our Gashiri. Shiro Liz anasema modo ni wa Rigiji kana ni wa Adamido. Pretty Pauline anasema mwana kereria okuina do karore de modo. Niombagiro mukana maido. Gai! Bill Hagaraja anasema kai odi agatea. The last one ikiugu anasema Gachagua umepotea sasa, Pastor Dorcas ameona hii mambo kweli. Charles Dirango Jogu anasema gai kaimudhuri dare agairio shia mwana. Kwani mzee anakula chakula ya watoto? Ajeni Rigiji na Karen Nyamu enjoy. Imekuwa ni siku moja amazing sana. Hii ni FM Show KE, usibanduke. Mambo ni kama hayo sasa. Tunakuletea mipambo jinsi ilivyo. Wewe unasemaje? Urera senator wetu Karen Nyamu ate amulenyo umodhi rerea. Wamefika pale kwa sababu ya kusherehekea siku ya engagement ama rurashio ya Betty Maina, women representative wa county ya Murang'a, pamoja na Eric Wamombi ambaye ni MP wa Madhira katika kaunti ya Nyeri. Ni hayo kwa sasa, tuungane kwa video zetu zijazo. Hii ni F